taifa katika swala zima la uchaguzi. Na kumbuka kwamba muda nao utumia hapa ni mdogo, na wala usije kufikiri kwamba kipindi hiki ambacho nasema kuomba ndio kinatosha. Natamani wewe mwenyewe kwa muda wako nyumbani uweze kuwa na session ya maombi. Kwa mfano mimi nyumbani na kwangu naweza nikaomba hata kwa masaa matano. Naombea tu uchaguzi. Kwa hiyo na wewe pia ningekushawishi kwamba naomba swala la kuomba, naomba sote tuombe. Naomba na ninakufafanulia ili kukuletea mambo haya kwa wepesi. Na tuko katika kipindi cha uchaguzi, na kwa hiyo ni lazima tuombe. Anayekuletea neno wa Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi, wa huduma ya madhabahu ya Kristo. Na kitabu tunachokitumia ni waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timoteo, ile sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Basi kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utaua wote na ustahivu. Mungu Baba, ninakushukuru, niko mbele yako pamoja na watoto wako, tunapatana kuombea masuala yote ya uchaguzi wa mwaka huu. Peke yako ndiwe Mungu mtakatifu. Wewe ndiwe tunayekuheshimu na kukuogopa na kukuhofu. Na kwa hiyo Baba, tuko mbele yako kwa toba katika damu ya Yesu. Ninaomba msamaha, ninaomba utakaso mimi mwenyewe. Yako mambo ambayo ni ya kinyonge ndani ya roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu, ambayo nayaweka katika nuru yako Bwana, ili yaondolewe. Na unyonge wowote na hatia yoyote na dhambi yoyote iliyoko kwa wenzangu pia, ninaomba Baba uwatakase kwa damu ya Yesu. Uwaoshe kabisa. Na tunapopatana kuomba, ninaomba sisi sote tupate kibali kwako katika jina la kwa damu ya Yesu. Wewe Mungu Baba huna upendeleo. Na kwa hiyo katika haki yako ninaomba utuwezeshe. Roho Mtakatifu atusaidie tunapoomba. Na maombi haya yapate kibali kwako katika jina la Yesu. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, mtume Paulo anapoongea kwa habari ya kwamba anataka, alikuwa anamwambia Timoteo, anasema basi kabla ya mambo yote, kabla ya uchaguzi, kabla ya shughuli yote, hata wewe mwenyewe kabla hujaanza siku, anataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utaua wote na ustahivu. Sasa katika kipindi cha kwanza nakumbuka nilifafanua dua ni nini, sala ni nini, sitaki kurudi huko. Sasa hivi ninataka ni kuhamasishe kwamba kuomba kunaleta matokeo. Na matokeo haya ni kwa sababu uko mfumo mwingine wa ulimwengu wa roho ambao sisi hatuoni, wala wakati mwingine hatusikii kwa masikio, lakini huo ulimwengu wa roho una nguvu sana, una uwezo sana, na ibilisi ndio anayeuongoza. Kama upande mwingine Bwana Yesu anaongoza, naye ibilisi kwa upande wake naye anaongoza. Na ngoja niseme kwa nataka uelewe, tunapomwomba Mungu Baba, lengo letu ni kwamba tunataka kiti cha enzi cha Mungu kitulie katika anga la Tanzania. Kiti cha enzi cha Mungu kitawale katika anga la Tanzania, kwa sababu viko viti vya enzi vingi vinafanya kazi. Na kwa hiyo hebu tuende kwenye Ufunuo wa Yohana, nikuonyeshe kitu pale. Ufunuo wa Yohana sura ya 13. Ufunuo wa Yohana sura ya 13. Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa kwanza pale na wa pili. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10, pembe pale manake mamlaka, na vichwa 7, vichwa manake uongozi. Mamlaka, uongozi, mamlaka, uongozi. Katiba ni mamlaka. Vichwa manake ni mtu amepewa mamlaka na katiba, ndio manake. Na juu ya pembe zake ana vilemba 10. Vilemba manake upako. Ama ile mfano wanafunzi wanapohitimu vyuo vikuu huwa wanavaa kofia kuonyesha kwamba wamehitimu. Kwa hiyo kilemba hapa ni sasa na ile kofia ya chuo kikuu na yale majoho. Anasema na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Majina pale manake ni section. Section number 1, subsection fulani. Ndio maana yake. Ni somo refu kidogo nikikufafanulia kuhusu wanyama. Na yule mnyama niliyemuona
alikuwa ana mfano wa chui na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake, joka ni shetani huyo, akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Kwa hiyo shetani naye anafanya mchakato kwamba watu wake wakishinda kwenye nafasi atawapa kiti chake cha enzi, atawapa na uwezo mwingi. Shetani naye ana mchakato wake. Sasa sitafafanua, okay, niweza kufafanulia huu mstari wa kwanza. Kisha nikaona mnyama. Ngoja niseme hivi. Lile neno mnyama linawakilisha katiba. Katiba. Kwa hiyo sio mnyama kama mnyama wa polini, lakini katika ulimwengu wa roho ana sura ya mnyama kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mfano ibilisi, tunasema ibilisi ni nyoka, lakini nyoka sio nyoka huyu wa mbuga za wanyama, hapana. Ni ile roho ambayo ilimvaa Lucifer alipomwasi Mungu tu. Taswira ya mnyama nyoka ikawa karibu ikamvaa. Kwa hiyo hata Mungu anaposema jihadharini na mbwa, mbwa pale sio mbwa wale ambao tunawafuga usiku, hapana. Ni binadamu aliumbwa kwa malengo awe binadamu kwa sura ya Mungu. Lakini kwa sababu ya kuasi kwake anaingiliwa na roho ya mnyama kama mbwa. Kwa hiyo anaposema utakanyaga nge na nyoka, manake wale nge na nyoka ni roho ambazo ziko ndani ya binadamu. Yesu aliwahi kumuita Herode, akasema nendeni mkamwambie yule mbweha. Kwa hiyo Yesu alimuita Herode mbweha. Lakini Herode alikuwa akimwangalia kimwili ni binadamu. Lakini ndani alikuwa na roho ya mbweha kwa sababu alimuua Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo unapoona wanyama wanatajwa kwenye Biblia, wale wanyama hawawakilishi kiwiliwili cha binadamu, wanawakilisha roho. Kwa hiyo hapa aliposema kisha nikaona mnyama, haongelei mnyama wa namna ya kibiolojia. Mnyama manake ni katiba ambayo ndani yake ilikuwa ina vifungu ambavyo vinakinzana na neno la Mungu, ndio maana yake. Kwa hiyo sasa ibilisi alipoona hawa wa Tanzania ama hawa wananchi wametengeneza katiba ambayo ndani yake ina vipengele vinavyopingana na neno la Mungu, akaamua kuipa hiyo katiba nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Sasa nimekufafanulia hivyo, nataka uelewe maana ya mnyama. Anasema na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu na kinywa chake kama kinywa cha simba. Kwa mfano tukitengeneza katiba ya Afrika Mashariki, kwa Afrika Mashariki tuchukulie nchi kama okay, tuchukulie nchi ya Kenya, Uganda na Tanzania. Sasa Kenya mnyama wao wa taifa ni simba. Tanzania twiga. Uganda yule mnyama anaitwa tausi, crane. Kwa hiyo sasa kama kamati ya mawaziri wa Uganda, Tanzania na nini watatengeneza katiba, katiba yao itaonekana na muonekano huu. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa ana mfano wa simba na miguu yake ilikuwa kama miguu ya twiga na kinywa chake kilikuwa kama kinywa cha crane ama tausi, ndio maana yake. Kwa hiyo kulikuwa kuna muunganiko ambao waliamua kutengeneza katiba. Anasema na hiyo katiba ilipotengenezwa, anasema yule joka ibilisi alipoona katiba imetengenezwa akaipa nguvu zake, akaiwezesha, akaipa anointing, akaipa upako, ehe, na kiti chake cha enzi. Yani akaamua kuondoka, akasema hii katiba nzuri itanitendea mambo yangu, akaipa kiti cha enzi. Kadhalika tunapochagua wabunge, mbunge anakalia kiti cha enzi cha jimbo. Diwani anakalia kiti cha enzi cha nani, hiyo serikali ya mitaa. Rais anakalia kiti cha enzi cha Tanzania. Kwa hiyo ndio nataka uone hiyo. Unapoomba lazima uelewe hivi vitu katika ulimwengu wa roho. Ukienda kwenye kitabu cha Kutoka, samani, kitabu cha Mwanzo 41, sio Kutoka, Mwanzo 41 ule mstari wa, nianzie mstari wa 37 mpaka mstari wa 43. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Nilikuwa nataka uone hilo neno, kiti cha enzi. Kwa hiyo Farao alimpa Yusufu kila kitu, hakumpa kiti. Sasa tunamuona nyoka anampa kiti. Hiyo ni heshima ya hali ya juu, kwamba hapo umemsujudia ibilisi vya kutosha. Na ngoja tuendelee, twende kwenye Isaya 14. Isaya 14. Nataka uelewe mfumo ulioko kwenye ulimwengu wa roho. Usije ukafikiri kwamba mtu akiwa kiongozi basi ndio imeisha. No way. Kuna roho zinatawala ulimwengu wa roho. Isaya 14 mstari wa 13 mpaka 15. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Ehe. Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Shetani anasema atainua kiti chake juu kuliko binadamu, kuliko watoto wa Mungu. Nyota za Mungu pale ni ama malaika, ama watu wanaomwabudu Mungu, ama wanaomcha Mungu. Ndio maana yake nyota. Unaona? Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu, nitakuwa kama Mungu. Na kuonyesha tu viti. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho sasa hivi viko viti vimekaa, ambavyo vinasubiri watu wa kukaa. Na hao watu wa kukaa sasa, hapa hakuna upendeleo. Wanaoenda kwa shetani wakiwa na juhudi kubwa watakalia. Wanaoenda kwa Mungu wakiwa na juhudi kubwa watakalia. Kwa nataka muelewe hiyo. Kwenye ulimwengu wa roho uko ufalme tusioona, lakini unatamani uwe na mamlaka juu ya Tanzania. Na kwa hiyo maombi yetu sisi yatapangua hizo mamlaka, yatazingoa hizo mamlaka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa nataka uelewe, na Mungu Baba anataka watu wakalie, watu wake wakalie, kwa sababu naye Mungu Baba anayo agenda anataka kuipitisha. Na hiyo agenda inahusu mambo ya uchumi, hiyo agenda inahusu mambo ya jamii yetu, ustawi wa kila mtu, inahusu elimu, inahusu mambo mbalimbali. Inahusu afya. Kwa hiyo ni lazima tuombe. Mimi na wewe lazima tuombe. Na maombi ndio mfumo uliowekwa na Mungu Baba. Ndio kama kigezo, ndio kama TBS. Tunavyosema kwamba viwango, shirika la viwango, ndio kiwango ambacho Mungu Baba ameweka, kwamba maombi ndio njia halisi ya kuufanya ulimwengu wa roho upate mtikishiko. Maombi yako ni ya muhimu. Tunapoomba misingi ya dunia inatikisika. Zaburi ya 18. Zaburi ya 18 mstari wa 6 pale. Nitakusomea mpaka mstari wa kumi na tano. Anasema hivi: katika shida yangu nalimwita Bwana, na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo inchi ilipotikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka, ikatikisika kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Sitaki kuendelea huko mbele. Kwa hiyo wewe unapiga kelele mbele za Mungu kwamba Baba nataka uchaguzi, Baba nataka uchaguzi wa Tanzania uwe wa haki, uwe wa haki, uwe wa haki kwa jina la Yesu. Baba nataka, Baba nataka, Baba nataka, Baba nataka. Na kuonyesha mfano, ni lazima ufanye kwa nguvu, ni lazima ufanye kwa juhudi. Misingi ya nchi hii itatikisika, na kila kilichojificha kitatikisika tu, kitatikisika. Kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 8 mstari wa 5 au wa 4 na wa 5 anasema hivi: na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitoa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Kwa tunapopeleka maombi haya, tunataka huyo malaika anayesimama kwenye madhabahu atupe moto juu ya nchi hii, kukapata kupigwa radi, tetemeko na vurugu, ili kuvuruga msimamo wowote wa kipepo ulioko katika ardhi. Mungu Baba, niko mimi pamoja na watoto wako hawa, nimefafanua maneno yako kwa sehemu,
Lengo langu ni kutaka wapate kuona picha, na ili wanapoingia kwenye maombi wawe na ujasiri na wajue wanafanya kwamba kitu wanafanya kitu ambacho ni sahihi. Wasijione kwamba wanaongea maneno mengi lakini kwamba wewe husikii. Nasi Baba tuko mbele yako katika jina la damu ya Yesu. Ajenda yetu kubwa ni uchaguzi wa mwaka huu kwa ngazi ya nafasi ya urais, nafasi ya ubunge ambayo itazaa mawaziri na manaibu waziri, na nafasi ya madiwani ambayo itazaa mamea. Baba nakuja mbele zako katika jina la damu ya Yesu. Hawa watu ambao tunaomba katika hizo nafasi ni watu muhimu sana. Tunawahitaji. Hizo nafasi lazima zijazwe. Na kwa hiyo tunaomba Bwana kwa ajili ya mkono wako ulio hodari, Roho wako Mtakatifu atusaidie. Anga la Tanzania linakuhitaji. Ninauleta mbele zako mkoa wa Kagera na mkoa wa Mwanza na mkoa wa Mara katika jina la damu ya Yesu. Ninauleta mbele yako mkoa wa Geita, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi katika jina la damu ya Yesu. Ninauleta mkoa wa Rukwa katika jina la damu ya Yesu. Ninauleta mkoa wa Iringa, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Njombe, mkoa wa Ruvuma. Ninauleta mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi, ninauleta mkoa wa Pwani, mkoa wa Dar es Salaam, ninauleta pia na mkoa wa Tanga. Ninauleta mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida, mkoa wa Tabora. Ninauleta na mkoa wa Shinyanga na katika jina la damu ya Yesu. Baba naleta mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha, mkoa wa Manyara. Ninaileta hiyo mikoa yote Bwana Yesu. Ninauleta mkoa wa Songwe katika jina la damu ya Yesu. Baba ninaomba rehema zako katika jina la damu ya Yesu. Ninaleta ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa, bahari ya Hindi. Ninaileta Unguja, ninaileta Pemba mbele zako Bwana Yesu katika jina la damu ya Yesu. Ninaleta maeneo yote yenye bonde la ufa, ninaleta maeneo yote yenye miinuko, ninaleta maeneo yote ya nyika katika jina la damu ya Yesu. Ninauleta pia na mkoa wa Tanga katika jina la damu ya Yesu. Baba ninaomba rehema zako. Maeneo yote hayo Bwana niliyoyataja yana watu, wanawake kwa wanaume ambao wataenda kupiga kura. Baba ninakuja mbele zako na katikati yao wako watu waliochukua fomu za kutaka uongozi. Baba ninakuomba kwa ajili ya jina lako mwenyewe ujitwalie sifa, kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe ujitwalie sifa. Baba ninaomba Roho Mtakatifu aingilie kati katika jina la damu ya Yesu. Baba tunahitaji viongozi wanaotoka kwako. Ninaomba utuinulie nguvu ya kuweza kuombea taifa hili. Ninaomba roho ya maombi, naomba roho ya neema na kuomba. Naomba roho ya kuomba kwa mwanamke yule na kwa mwanamume yule. Baba naomba utumiminie roho ya kuomba. Tusinyamaze mpaka Tanzania ipate viongozi wanaostahili. Kwa utukufu wa jina Yesu naomba na kushukuru. Amen. Ubarikiwe na Bwana.